Asante baba wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu ambaye uishi milele. Tunakurudishia sifa na shukrani Bwana. Umetuleta mahali hapa Bwana, umetulisha Bwana kiroho. Na zaidi yote Bwana tunasema ni asante baba, hili neno lako likakae ndani yetu. Ndiposa wengi wakalione Bwana, mwangaza wako Bwana ukavutie watu wengine Bwana, ili waache njia zao kuweze kufuata njia wewe peke yako Bwana. Tunasema ni asante. Tunapofukana mahali hapa Bwana, amani yako na malaika wako Bwana wakandamane pamoja nasi. Nguvu zako Bwana ziweze kutuongoza Bwana, na Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika kila hatua na kila Bwana uamuzi ambao tutafanya maishani. Wewe ni Mungu Bwana ambao unaweza. Baba, tunaombea jamii zetu ambao hawako mahali hapa, hata wale wengine kusema mbalimbali, tuwazukure damu ya Yesu Kristo. Ukaonekaniwe na hata wakati mwingine ambao Bwana tutupatie nafasi ya kuweza kukusanyika na kuweza kuabudu pamoja. Baba, watukumbushe kusema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Najua kwamba Bwana wewe ni mwaminifu kusikia na hata kujibu maombi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi, kisha mwombezi wetu. Amen. Bwana wabariki. Amen. And we were much blessed. Don't forget to subscribe, share, like. Thank you.